Na mtazamaji, nakukaribisha katika show yako ya Tugonge Show. Hapa ndipo mtazamaji unapopata kuandaliwa kwa kutengenezwa ulibwende, unaupata hapa. Utanashati unaupata hapa. Mtazamaji, nina bonge la mada ambayo tunayoizungumzia siku ya leo, ikiwemo ni pesa na mapenzi. Wanasema kwamba mapenzi hana utamu pasipo kuwa na pesa. Lakini siko peke yangu mtazamaji. Nina wenzangu hapa hivi, ndugu Salim. Karibu. Asante sana. Na nina wenzangu hapa hivi, ndugu Kiki, jamaa machachari kabisa. Tutapata kuzungumzia hili jambo kwa undani kabisa, kwa kina. Tukaweze kupata suluhu tukimalizia kipindi hiki. Je, nauliza, ni kweli hili jambo bila pesa mapenzi hayawepo? Hawezi kuwepo? Ama kwa hakika, ndugu yangu mpenzi, hilo ni swala ambalo ni nyeti kabisa, kwa sababu pesa twazihitaji. Pasina pesa huwezi kufanya hiki na hiki na kile katika mazingira ya kawaida tunayoishi katika ulimwengu wa kawaida huu. Lakini ni vibaya na ni uongo kabisa kusema kwamba mapenzi hayawezi kuwepo ikiwa pesa hazipo, kwa sababu naamini kwamba mapenzi yanatoka katika kilindi cha moyo. Wewe kama kiumbe ambacho kiko hai, unapumua, ni wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu uwezo wa kupenda. Kwa sababu pesa kwa mfano kama ni ile noti, ni karatasi tu, haina moyo wa kuweza kupenda. Haya, ikiwa ni ile imetengenezwa kwa madini pengine ya fedha au pengine ya shaba, ni sarafu tu, ni kijidude ambacho hakina moyo wa kuweza kupenda. Lakini wewe kama mwanadamu, wewe ndiwe uliye na uwezo wa kupenda. Kwa hiyo mimi, maoni yangu kutoka katika dhati ya nafsi yangu ni kwamba mapenzi msingi wake si pesa. Hata kama pesa tuzihitaji katika maisha ya kila siku, lakini mapenzi ni tofauti kabisa na masuala ya pesa. Hali vile kumaanisha ya kwamba unaweza penda bila pesa? Kabisa, ndicho ninachomaanisha haswa. Oya, Kiki, sijui unaweza semaje kuhusu hili jambo. Mimi kwa kusema kweli hapo, mwenzangu wewe ni rafiki yangu sana, lakini ningependa nitofautiane na wewe, nikutofautishe. Sijui Kiswahili sanifu, nitofautiane na wewe tofauti. Maana there is no, yani hakuna upendo bila pesa. Money is love and love is money. Niulize swali kama saizi, ndio uoneje unapenda mke wako? Bwana Collins, lazima mpeleke mahali kama hapa. Unaona vile unafanywa hapa? Hiyo ni nini italipa? Ni mapenzi ama ni pesa? Ni pesa. Ukitaka kuja kufanywa massage, ni pesa italipa ama ni mapenzi? Are you getting my point? Ili mapenzi ya kuemo, mimi kama Kiki mana wa Epeneza, tangu nilipo kucha muchi una guru, nimichuutia, lazima pesa ikue, ndiyo mapenzi ifua. Hata Mwingereza alisema, when there is no money, rafi inatokea wapi? Kwa dirisha. Na tofautiana naye kidogo kwa sababu, Mwenyezi Mungu mwanzo hakuumba pesa, aliumba akili. Naam, ni kweli, yeah. Swa doctor. Aliumba akili. Na hivyo kusema ya kwamba, nikupe tu mfano, mimi nilipokuwa naingia katika ndoa, sikuwa na chochote. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu humu juu, sio tishu ameweka wala diapers, ni akili, na ameziweka niweze kuzitumia. Hizo ndizo zinazonisaidia kutafuta hela. Collins. Nona? Collins. Unanichekea tu. Sasa wewe, sorry, nataka nikuulize hivi. Wewe unaenda kutafuta pipi wa nini na una pesa? What for? Sina pesa lakini nina akili. Unaleta mtoto wa mtu unamuteza tu kwako, unambatia hapo hivi carbohydrates, anakula sukuma wiki mpaka hata akikohoa hivi nini kikosi kutoka ni green. Akili ni nani? Akili ni nazo. Vipo vipo hivi. Ndio sina pesa lakini. Tafuta pesa alafu ulete muziki. Nafikiri pengine nichangie kidogo tena mada hii. Kwa sababu kile anachosema ndugu yangu hapa, bwana Kiki, ama mwana wa Ingo. Yes. Ni sawa pia kwa upande mmoja, lakini pia si sawa tena kwa upande mwingine. Kwa sababu haya mambo ambayo umeyaorodhesha, mambo kama haya ya kuja hapa ukusukwa, kumleta mke wako ukusukwa, kweli kabisa, au mimi kama mwanaume kuja hapa nikanyolewa, kweli kabisa, au jambo lolote lile ambalo nafanyiwa, bila shaka ni huduma ambayo inatolewa kwa kununuliwa kwa uwezo, yes, wa fedha, yes, lazima tugaramike, yes. Lakini sari, sasa kile ambacho nasema, kuna dada wengi ambao wamepata kupotoka kwa sababu ya naam ya kutazamia pesa sana.
Ni kweli. Wanakuwa kwa kimombo wanaita materialistic. Ni kweli. Unaona? Ni kweli. Mtu anaingia kwa mapenzi na hata sio mapenzi, anaingia kwa ndoa ama urafiki kwa sababu ya kile ambacho jamaa yuko nacho. Mm-hmm. Si kwa sababu ya mapenzi. Ni kweli. Mm. Baadaye anaambulia patupu. Mimi ningependa kusema hivi. Ni kweli. The reason why ama sababu ambayo mwenzangu hapa. Naam. Watu wanatuangana. Watu wanafinyana. Mm. Tunapata kwa habari huku taarifa ya pale unasikia watu wame nani vitu mbaya mbaya. Ni kweli. Vitu vingine ni njaa. Juzi hapa hata ulisikia kwa taarifa mtu aliua bwanake kwa kitheri. Unafikiria watu wangekuwa na pesa huko mzee angekufa? I'm telling you the truth. Fellow Kenyans, my friend Kolo. Pesa ni lazima ikue. Because kama hauna pesa huwezi somesha watoto. Mama unafikiria atafurahia kama usomeshi watoto? Mwanaume ni wale tu my friend. Na ndio maana tunanyang'anywa mapipi. Unatembea tembea hivi kitoko pipi yako imepikwa na jua imekauka na kaa mti imekauka hapo. Mtu anakuja na Range Rover yake polepole imetulia pariti. Unanyang'anywa pipi unapaki hapo ukipiga credit why me caught? Why me? It is not why me caught. Tafuta pesa my friend. Money must be there. Basi hapo tena. Sema uwe na pesa. Sijamaliza kauli yangu. Nilikuwa nasema hivi, kile ambacho kinaanza haya mambo yote ya uhusiano wa kimapenzi kati ya mke na mume wake ni mapenzi yenyewe kwanza, ule uwezo wa kupendana kwanza. Masala haya ya fedha yatakuja baadaye, na ndio sababu nikasema ya kwamba pesa au mali kwa kijumla si msingi wa mapenzi yenyewe. Kwa sababu hii, ikiwa kwa mfano uhusiano wenu wa kimapenzi ni uhusiano ambao umetokana tu na fedha, kama vile Collins alivyokuwa akisema, tuishi katika kizazi ambacho watu wanapenda pesa sana. Nafikiri pia hiyo inachangiwa kutokana na changamoto zilizoko za maisha. Kwa sababu mwanadamu wa kisasa si kama mwanadamu wa miaka 50 iliyopita. Anataka kujirembesha zaidi na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa ikiwa msingi wa uhusiano huo ni pesa, angalia wakati pesa zitakapokuisha, kwa sababu pesa huisha, basi hakutakuwa na uhusiano tena. Right. Na nafikiri ndio imechangia kuvunjika pia kwa ndoa nyingi. Ni kweli ndugu yangu. Haya majira. Kwa sababu ukiingia kwa ndoa, lengo lako lilikuwa kwa sababu ya kile huyu jamaa yuko nacho. Naam. Mimi elewa, si kwa sababu ya mapenzi. Naam. Unajua zikiisha. Unajua ile kitu mnafanya zinatoweka pamoja na mapenzi. Tunapadana, alafu mnarudi mnakula diversion mahali hapa. Ndugu yangu nataka tuelewane. Naam. Mimi sisemi ati mapenzi ndio pesa. Ndiyo. Kenya nasema mapenzi lazima ikuemo, ni kama mumea ndio imee. Ndio. Lazima kuwe na maji. Naam. Yes. Nikweli. Na oxygen. Nikweli. Na carbon dioxide. Hizi ni vitu ambazo lazima zikue ndio mumea iku kue. Ndio mapenzi ikue. Ulipapawache ni kuambie lazima pesa ikuemo ndani. Because pipi yako wakati itakuwa natembea town hivi, atakuwa naona mapipi wa wengine, sijui amevaa ile nini kiatu mzuri, sijui inaitwa kusi, sijui mwingine amevaa nini ando. Wewe unakuja nyumbani ati papa watoto, usichari sijui oh mapenzi sijui nini oh. Pipi yako hapa anashindwa mapenzi tutakula, mapenzi nitafaa, mapenzi nitakunywa. Wanaume ni wanachificha hapo nyuma ya kusema ati pesa si mapenzi na mapenzi si pesa, ni wale watu lazy. Kiki wangu wako for their money. Acha nikwambie. Wako for your money and pimp your lady. Kiki acha nikwambie. Yes. Kama kuna kitu ambacho naamini ya kwamba dada wengi wanathamini ni amani. Na amani hiyo kuwa hainunuliwi na pesa. So doctor. Naelewa? Eh? Heri ulio ukiwa katika bodaboda. Wewe Collins unaweza? Heri ucheke ukiwa katika bodaboda kuliko ulio ukiwa katika Collins. Benz. Collins ni kuuliza kitu moja. Kweli kabisa. Wewe unaweza kuwa na amani mwanja. Eh? Wewe unaweza kuwa na amani mwanja lakini ukose amani. Naam, naam, na ndio nani ndio amani. Pesa ndio amani. Pesa ndio amani. Ukiwa na pesa unakunywa peni gila amani na hicho hata kama kuna kitu unakosesha amani. Angalia bwana Kiki katika mtazamo huu. Kama pesa ndio amani na kama pesa ndio mapenzi. Nakwambia hakungekuwa na fujo pamoja na hizi vurugu na tandabalua unazoziona zimezagaa katika mataifa yaliyoendelea. Kwa sababu kule unakuta ya kwamba mtu ana kitita cha fedha bwana Kiki. Mtu anaweza hata kumiliki mpaka ndege, akapaa angani kokote atakako. Harusi ikafanywa mpaka kule katika maji, wakiwa katika merikebu inaelea. Katika mazingira mazuri kulikuwa. Mapenzi Salim sasa yamekuwa na kuweka mkataba. Mkataba kwa sababu mimi nilikuwa nimesema kwa sababu ya mtazamo mbaya. Nitafanya hiyo mkataba. I will do the inatangwa acha statute ama itakuwa hapo limit. Kimwe akili ndio ukicheza kitoko unasonga. Unajua Salim? Acha nikwambie kitu. Naam. Mimi napenda kuita sipeta sipeta. Ndio. Unaona? Mm-hmm. There is no way.
hata tuchinda hapa tukipishana, sijui tufanye nini, ndio nyumba ikuwe na amani. Na ndio utambulike kama ndume wa nyumba. Rikulu. Weni mwe ndio mzee ukikurumia huko mama anasema vungulieni baba amekucha. Lazima wale tikue munono. Nyama kilo moja kwa mkono, tania mkono mwingine. Ukiingia kwa nyumba tu ni kuswaka tu, yani unachinja za swaka, unatoa tu pesa. Papa, nataka ni sasa ndio maana hata unaangalia mtoto na macho mbaya anakosa kukuheshimu, maana una kitu azira yako ya kukosa pesa unaletea mtoto. Ndio amani ikuwe. Tunazungumzia haya mambo kwa sababu sisi kama wanaume ndio ambao tumeangaliwa na familia. Yes. Kwa kuhakiku, kwa kukimu mahitaji na kila njia. Na hiyo ni pesa. Mungu aliumba mwanaume akiwa wa kukidhi familia yake. Ni kweli. Naam. Lakini sasa swali langu ni hili. Yes. Wewe Kiki ulipooa, hizo pesa ulikuwa nazo? Wakati nilikuwa naoa Chimunyuri, wacha tu nikuja hapo. Hapo umefanya vizuri umeleta hiyo statement. Wewe mama alikuwa ananichukua tu kama pepa paka ina kitu. Nilikuwa ananichukua hivi. Lakini vile papi yangu vile aliapa. Naam. Ganejea ng'ombe ngapi? Ng'ombe wawili. Na jamba ya miwa. Mhm. My friend, nilikuwa naitambo wati papa shikuwali. Siku hizi naitambo hani, mkombero, machina. Machina msito msito. Maana anajua akicheza na mimi kidogo, sitaachilia kitita salimu. Are you getting my point? I'm getting your point. Mjua siku hiyo, vile nilikuwa nakaa hivi, wallet ilikuwa inafanya mpaka nakaa hivi. Inachomoka unakaa kando. Wallet imejaa hivi. Sasa hata wale familia yao ikikuja ini Rose. Yeah. Ulikuwa nasikia tu tumekuja tu tuwasalimie, tuangalie familia yako, yani mpaka vile unaniongelesha. Hata kwa mkutano ya family gathering, nilikuwa naitwa mbele. Kitabu hata wako wananiita. Ati nilikuwa nasikia tu. Msingi wa kila kitu cha usimamisha hicho kitu. Kabisa. Sasa kama ndoa yako basi msingi wake ulikuwa ni pesa. But it's working. Kumaanisha bado ungali umesimamishwa na pesa. Zikiondoka je? Asitaondoka Mungu yuko. Sisi tunataka kujiuliza. Si. Kwa sababu unaniombea mapenzi kwa Kiki, unasikia kwa Kiki? Yes. Hatukatai kama vile tulivyotangulia mwanzo wa huu mdahalo wetu tulionao hapa. Na ni mdahalo mtamu kwa sababu angalau tuwafungua sasa fuadi, tuwafungua vifua vyetu kusema mambo yale ambayo yako ndani ya mitima. Biblia yenyewe pia inasema katika kitabu cha Mhubiri, naamini ule mlango wa 10. Kama sijakosea naamini mstari ule wa 19. Ya kwamba pesa ni jawabu ya mambo yote. Money answer everything. Ingawa hayo maandiko matakatifu, kumbuka katika Zaburi mlango wa 127, pia maandiko matakatifu yakasema ya kwamba Bwana kama hayuko ama Mungu kama hayuko katika mambo yetu, haya mambo yetu yote ni kazibu, yote ni kazibure. Na sasa tunapozungumza kuhusu masuala hayo ya uungu kuwemo katika maisha yetu, hakika tunazungumza juu ya upendo kwanza. Huo ndio msingi wa kwanza. Na ndio amri kubwa ya kwanza tulioachiwa kwa mfano. Unaona? Kwa hivyo mapenzi ndio msingi ulio imara kabisa kwanza. Mimi nasisitiza bado na kutilia pondo na kukaza kabisa hoja yangu ya kwamba mapenzi yenyewe, ile hali ya kupenda inayobubujika kutoka katika kina cha moyo wako wewe kama mume ama yule kama mke wako, basi hali hiyo ikiwepo kwanza, basi haya mambo mengine yatakuwa tu ni ya kujaliza jaliza hapa na pale. Salimu. Naam.